tukiwa taifa ambalo lapenda amani, sisi pia sio taifa ambaye itakubali kuingiliwa ama kutishwa ama tukubali hata nchi moja ya taifa letu la Kenya iingie kwa mikono ya watu wengine. Na sisi tuko tayari kulinda nchi yetu na amani ya nchi yetu vile tuko tayari kulinda amani za nchi zingine. Mumeweza kufanya kazi pamoja na wananchi wa sehemu hii ndio wajue ya kwamba askari kazi yake sio kutisha mwananchi, ni kulinda mwananchi na kumsaidia pahali ambapo alipo na shida. Mimi tutaendelea kuhakikisha kama serikali ya kwamba tunaendelea kuwapatia vifaa na vyombo ambavyo mtahitaji kutimiza kazi zenu. Tutaendelea kuhakikisha ya kwamba welfare yenu pia tunaiweka maanani, kwa sababu hata nyinyi pia munaweka maisha yenu hatarini kulinda Wakenya wenzenu.